DJ Ivory ndani ya studio za Sauti ya Pwani, Sauti ya Umma 94.2. You can tune in, we are streaming live. Asante sana, niko ndani ya studio na mimi ikiwa mtangazaji wako Stephanie Maseki, DJ Ivory. Yes, na Don, yani kijembe cha mji. Na the current chair of the Pwani Association ya wasanii ya. Oh, by the way, just in case you are wondering, Senator Mesh amefiliwa, by the way. Sasa ameenda kuna matanga hivi yuko Malindi, lakini ametutuma salamu zenu, tuwasalimie sana na tuambie ya kwamba akonanyi anasikiza hapo alipo. Yes, anashinda. Yes. Kitutumia ujumbe hapa kituambia, oh, fanyeni hivi. Yes, yes. Yeah, amefiliwa. But 2020 imeanza na mambo mengi sana. Yeah, imeanza na mambo mengi. Ni kama imemaliza 2019 yote. Ni January, yani matukio za 2020 zimeshinda matukio za 2019 zote kwa kijumuisho. Lakini ya Mungu ama vipi? Ya Mungu, na kazi ya Mungu. Yes. Ndio hiyo, haina makosa. Yes. Yeah, so nasikiliza The Weekend Doors ndani ya Sauti ya Pwani. Ikiletwa kwako na Swahili Pot. Angela, unatoka Swahili Pot. Pengine waeleze wasikilizaji nini huwa inafanyika pale Swahili Pot. Kuna mtu pengine ametune in for the first time, the very first time katika Sauti ya Pwani. Maybe you just tell wasikilizaji wetu nini huwa kinafanyika pale Sauti Swahili Pot. Sitaki kuwafukuza kwa kuambia mambo tofauti ambayo teknolojia. Nataka kuambia watu wakuza talanta. Kwa hiyo uko na talanta yote pale. Including ya teknolojia. If you have an interest, una interest ya teknolojia, una interest ya biashara, una interest ya nini, njoo Swahili Pot. Manake pale tunakuza talanta na pia kuna trainings. What kind of trainings, for example? Kuna zile za entrepreneurship. Kuna gani nyingine? Of course, training za artists kama script writing. Yeah. Utakutana pia na watu wanapenda kazi, you know, wanapenda kazi zao na pia wanataka kukuza watu wengine. Kwa hivyo kama uko na interest ya teknolojia, pengine unataka kufanya programming na wewe hata hujawahi hata una pengine hata laptop, njoo Swahili Pot. Kuna mtu atakushika mkono na kusaidia. Kama wewe ni msanii, Stephanie ndio huyo hapa. Kuna atakusaidia. Amekuwa director wa art. Tuashukuru. Mama yao, kwa hivyo atakusaidia pia. Nasema, lakini useme mimi si msanii, mimi sipendi teknolojia, sasa siwezi fika pale Swahili Pot. Mimi nakwambia fika. Fika ndio vionee. Networking, we have a lot of different kind of people there. You don't have to be, si lazima uwe msanii, si lazima uwe wapenda teknolojia. Hata uwe mwanabiashara, of course everyone, kila mtu anahitaji networks, different networks. Na pale Swahili Pot tunaweza kuzipata. Ile si mahali kwa vijana peke yake, bali kwa kila mtu. Leo tulikuwa na tukio fulani pale ambalo I think the whole Kenya tumeshuhudia, manake we were trending at number 3 for some time, kwa sababu we were launching one of our mmoja wa wasichana wetu ambaye ni one of the directors wa Pwani Techno Girls alikuwa na launch kitabu chake, Ruth Kaveke. Tunataka kumcongratulate sana Ruth Kaveke. Ame-launch kitabu chake ambacho kimeandikiwa Germany. And these are people ambao walimuona na ile passion aliyokuwa nayo na kuambia, we are going to publish a book for you. Na kitabu kinaitwa She is a Techie. Yanasema fika Swahili Pot. Asante sana Angela, asante. So mimi ningependa kuongea juu ya jambo fulani. Last week tulikuwa tunaongea sana juu ya masponsor. Yes. Mkaniingililia vilivyo. Don na Ivory. Na Mesha alikuwa mgonjwa lakini aliniingililia. Lakini leo kuna jambo lingine nataka tuongee. Kuna jambo ambalo linanikera sana and mpaka siku hizi najiuliza, kwani utamaduni wetu, yani where did the respect go? Incest. Incest ni nini? Si insect. Yeah, okay. Incest. Ndio mzungu si kidomo chetu. Incest. Chacha. Yes. Pengine tueleze incest. Ili jambo la incest uona liona vipi? Incest ni ile hali ya kufanya tendo la ndoa ama kufanya mapenzi na mtu ambaye ni aidha ndugu yako, mamako, babako. Na naona siku hizi limekita sana. Unajua, you can't even trust your own daughter with your husband who is the father. Unajua, kwanza jamii nyingi za hapa Kenya, kwanza ni kama laana.
kwa jamii nyingi. Kwanza mahali mimi natoka ni kama laana, lakini unajua pia watu traditions ilifika mahali wakazika kando. Watu siku hizo walijua laana ilani tena, kwa sababu walikasiwa na mababu zao nini, kafika mahali wanaambiwa atakufa, wanaona bado wako. So kidogo ivory siku hizi watu wachukulii laana serious sana, yani kama vile zamani. Kwa sababu hiyo jambo tuliongea juzi, kuna jamaa alikuwa anatuambia kwa apartment fulani alikuwa ameweka jamaa kwa hiyo apartment, lakini sasa kwa kusema hapo kulikuwa na shida, kwa sababu ule jamaa anakaa na dadake wanakaa ndani nyumba moja, ile studio ni ndogo na anawaona vile wanavaa, dada yake vile anavaa kwa nyumba na amekaa na ndugu yake, unajua inakuwa kidogo yana stuko ule mama, kwa sababu ule ni wa kizazi cha kinanga Yusuf kina Moi. Sasa kidogo anaona, yani kidogo anashangaa, kwa sababu yeye hiyo mpaka anatuita kando anatuongelea na watu wasisikie, ana ni jambo inafaa kwenda kwa TV ile mambo anaona. So kuna hizo vitu zinafanyika saizi, lakini mambo mbaya mimi kabisa by the Stephanie inanichanganya, kwa sababu hiyo issue umeongea imeanza kuangaziwa sana, nimesikia sana hiyo issue ndio imeanza, yani kuanzia last year hapo kidogo na saizi watu wanaiongea sana, kwa sababu watu wana hizo, watu wanafanya vitu kama hizo, which it's shocking. Nasijui amekosa nini, kwa sababu yani sijui ni si akili si nini, yani sijui tu amekosa nini. I think sometimes yani sheria hata kama tunazitengeneza zinafaa kutengenezwa na upanga moja mkali sana. Sio ulikuwa unasema Moi ni dictator nyinyi. Hata saizi hizo ndio vitu mbaya, pia mtu kama Mseveni unajua kwa kwake amekaa ngumu sana mpaka kwa mashoga. Yani vibaya sana yani. Uganda yani. Exactly. Kichwa. Unaona? Kuna tabia amesema hataki kabisa kusiona. Kabisa. So sisi unajua hapa Kenya ni kidogo tuna ile kidogo, yani tuna freedom moja ambaye ni kubwa sana, sijui imekuwa pia kidogo ndio imekuja pia kuto haunt freedom ambayo tuko nayo, ushaona. Sasa hiyo ni freedom aina gani of expression? I think that falls under freedom of expression, freedom of expressing your feeling. Yes. Lakini unajua tuko na freedom nyingi sana Kenya. Freedom nyingi sana. Yes. Freedom of speech is okay, but freedom of feelings lazima iko na boundaries. Yes. Exactly. But you see, unajua sasa another thing ni kwamba you sleeping with your daughter ama kulala na kijana wako, it's not anywhere under the law, is it? Hakuna, lakini mtu kitendo kama hicho, kwa sababu hata mtoto wake sidhani alitaka kitendo kama hicho. Siku ile watanyonga kama wawili. Wakinyonga tu wawili. Kuna mwingine atafanya, yani siku fiche aje fanya kitu kama hiyo. Unajua? Angela mbona unashangaa? Sishangai mimi. Ama urongo. Kweli? Mimi nasema hivi. Ukiangalia kweli kuna jamii wao ina support incest. Sijaona. I support lakini imenyamaza. Mimi that is my problem. Lakini tukizungumzia incest hatuzungumzii tu mama na baba, tunazungumzia paka relatives. Kuna jamii wanaoa cousins zao. Sawa? Kikwetu mimi nikija nikioa kwa familia yenu Maseki, ile familia yenu yote uko ndugu yangu afai kuja. Oh really? Uko wote ule. Lazima nije niangalie uko wenu ni gani. Nikienda nikitongoza mwanamke wa kabila lenu, nitauliza mwanzo umetoka uko gani? Kama mimi kwetu kwa Kibaluya nimetoka kwa kwento wa Bala. So nikina nikitafuta msichana, nikimuuliza uko wake ni gani, akisema ni Bala, mimi napotea. Hivyo ndio story imeisha. Kwanza nitamwomba msamaha. Ufai kuoa uko wenu. Sifai. What? Ni kama unaoa ndugu yako. Exactly. Ndio maana unaona lazima kijana aende kwa msichana, wajue ni kifamilia wapi. Kuulizo umetoka wapi, mtoko ni nani, mama ni nani, kuna zile procedures. Yes. Lakini unapata pia Kenya kuna zile jamii wa kama vile Wahindi. Kwanza watafutiwa kwa kazi yako fulani. Lakini unajua hata Wahindi wenyewe they don't even get our oi ama kuolewa na mtu na ndugu yake. Ni cousins. Ni cousins sana kama ndugu. Sile ni jamii. Ni kama ndugu. Ni kama ndugu. Lakini pia hata apart from Wahindi kuna watu nasikia huku kuoa, yani hata unaona kama leo bwana aage dunia, ndugu yake anaweza rithi bibi. Kweli hiyo ni kwa Waluya Waluo. Kuna Waluo na Waluya. Kuna Waluya, kwa jua Luya the community is big kama Mjikenda. Sisi tuko sub-tribes I think 16 ndani. Yes. Zingine hata sielewi mimi mwenyewe. Yes. Unaona? Kuna wengine wale wanarithi bibi after kakake amekufa. Yes. Na sasa hii I think imeanza kuelewa kwa sababu it is really affecting the community as a whole. Mm. Yes.
Lakini unaona hiyo ndio kidogo naangalia, hiyo ndio imekuja kuchangia polepole na watu waliona hiyo ndio kidogo mpaka imekuja mahali sasa imeingia kama wafula alioa nyeke sana alikuwa na ni bibi ya ndugu yangu na tena wakazaa yani imekuja kuchangia vile mambo iko sasa kwa sababu ianza polepole. Sasa hiyo ndio sasa ndio direct meaning of cousin brother ama cousin sister manake sielewi. Yes. Pengine hapo ndio hiyo jina. Wewe sielewi na maana nini cousin brother? Wewe ni cousin yangu, wewe uwe mwanamke mwanamke wewe ni cousin yangu. Sijui cousin brother wewe kaka ndo bana. Lakini sasa hebu tuongee ili swala la kwa sababu mimi I have had there's a story going round. Okay. Yeah, umsichana, she's around 18 ama 19 years. Bado uko kwao nyumbani kwao because anaenda college. But now apparently she's sleeping with the dad. Sure. Wow. She's sleeping with the dad. Mm-hmm. So jamii imechukua vipi yani mali anaishi, kuna familia yake, kuna vitu kama hizo. Pia jamii, you see the community also should step up. Wajua kitambo yani nilikuwa naona kitu tukiyote kifanyika pale kwa ile community mali tulikuwa naishi yani. Everyone takes action. Mimi nishawahi kuchapwa nikitoka shule na kalitopaka nyumbani nimekosea kule barabarani. Yes. Na babangu aliponiona alimshukuru sana yule jamaa kwa kunichapa. Unaona? Yes. Sio sio sahihi ukichapa mtoto wa mtu kwanza ni shida. It's very true. Eh. Hey, discipline instilling discipline kwa watoto sikizi imekuwa ngumu. Hata wazazi wanachangia watoto wao wasikue na discipline. Very true. Hata kwa plot ya bwana ambaye mzazi mtoto wako anaona tabia anafanya hivi na hivi na hivi. Si wewe unaanza na wewe. Mtoto wangu mimi namjua. Wewe nani unaongelea kuhusu mtoto wangu? Hapo unaweza pata huyo mama aliambiwa na mtu kwamba nimeona tabia ambazo huyo mtoto wako na mwanako anafanya si sawa. Yes. Alafu akameza. Yes. Ama akaanza kuzusha. Unaona shida inaanzia mahali na ndio hivyo vile Ivory anasema yani zamani community zilikuwa zina take action yani tungefanya kitu sasa zingine ukuta mama fulani anaweza kuchapa yani akuadhibu kabisa mbona kwa shule uko unafanya nini hapa pa ukilia ukina nyuma unasema nini nyumbani ulikuwa ufanya nini pale hapo ndo shida yaanzia kwanza uchaona so vitu nyingi zimebadilika sana sasa hizi yani niko hebu guza mtoto wa Stefan. Mimi sina issue na lakini Stefan nauliza msichana ndio yataka manile yofosiwa na babake ama waje kuna ile kufosiwa na kuna ile they are actually wako kwa relationship. Huyo hajafosiwa. Hajafosiwa ako in a relationship na babake mzazi, babake wa kumzaa. Sawa. Inategemea alielewa vipi maana unajua pia kuna wazazi ni manipulators. They know how to control their children's way of thinking. Unajua? What you know of kama sasa kuna vitu vingine mimi sizifanya. Unaona? Mimi mwenyewe nikamtongwa akifanya kitu fulani ambacho najua ni makosa nitamchapa nitamwambia hii si hii. So na kuna wazazi wengine kama vile tu tulizungumzia wale wazazi ambao wanasema watoto wao au ndo wanapeleka watoto katika matokeo kama katika maeneo ya ukahaba. Ndio vile vile kuna wazazi wengine wanawasongeza watoto wao katika yale maadili ambayo hayafai. In this case sasa kwa sababu msichana ndio anatembea na babake, in this case nani anapeleka nani wapi? Who is manipulating who? I think the parent because the parent which has which parent? Wazazi wako wawili hapa, kuna baba na kuna mama. Mama akinyamaza anachangia. Baba akifanya anachangia. Kitu hiko ni mzazi sababu yake ya kuna experience ilikuwa ni gani kama taribu mtoto. Hatuna zamani nini mwelewe. Msichana amefika 18. Surely. 18 19 mimi kwangu nasema ni bado ndo anaanza kuelewa. Bado hajajua maisha. Kweli, mimi nitakwambia. 18 is still young. 18 ni ile tu age ya kuchukua kitambulisho. But haimaanishi umekomaa. Ewe. Ivory anaishi dunia gani huyu? Kweli, majority I'll tell you majority. Mimi wewe unaishi wapi huyu? Mimi naishi mbacho yako sawa. Ivory yako sawa. Unajua mtoto miaka si ati inamaanisha ati akili pia imekomaa. Mtu kuchukua kitambulisho imaanishi ati kwa sababu unasikia IQ au na msichana wa miaka 18 ama 20 Stefan ukiongea naye utaona kabisa huyu ni mtoto. Ni mtoto. Wajua nyinyi mnaniregesha last week mkiongea juu ya masponsa na mkiwatetea. So hapa you are trying kutetea mtoto wa 18 19 years na sasa bado ni mtoto. So what are you saying? Mimi bado sijawaelewa. Anja hebu nisaidie. Acha niambie DJ Ivory na Don Hii era tuko. Ukikaa na watoto kuanzia miaka mimi nafanya nao kuanzia miaka 3. Lakini naambia wazazi kule nje. Tafadhali angalia mtoto wako atakiwa miaka 3. Tuseme ni mtoto mdogo.
hata miaka 10 wanajua hayo mambo. Hata unasikia mtoto akizungumza washangaa, ah, huyu ni mtoto mdogo kweli. Mtoto mdogo. Tutasema hawaelewi, pengine hajui asema nini. Unajua? Lakini kama washafikisha 18. 18 unajua amepita high school. Kweli. Si ndio? Ule kwa form 4 ama pengine atashamaliza. Kwa hivyo tukisimana na manipulate na babake, kuna ile pengine yeye pia alikuwa yochangia. Kwa mwingine nilisikia story yosema babake ana pesa. He does. To actually get to the father and get to take advantage of the father, because let me tell you, if a man gets exposed of for this kind of mistake, it's only kind of because sad. So I'll end up giving in because I don't want people to know about my story. What are you saying? I'm telling you. You will end up sleeping with your daughter. Listen, now that it's happening. You weze kumnyamazisha sasa. Ndio nakwambia. Kunyamazisha vipi? Sasa hii mwanamke anajua, ah, mimi nitapata pesa fulani ama nitapata kitu chote ambacho naweza pata kutoka kwa babangu au mama. So I'll end up telling that person, mimi nitasema A B C D kuhusu wewe. So kwa sababu sitaki hii story itoke nje, I'll end up giving in. You understand how it goes? Blackmail. Yes. And the moment akiacha kupeana hiyo pesa, what happens? See, probably story itatoka kwamba na ikitoka itakuwa one sided. Oh yeah, you understand? Wewe mtoto atasema kwamba ni kama babake amekuwa akimtumia mama. Exactly. Unajua hata vile Angela anasema, kuna vitu mbili hapa. Angela anaongea kuhusu mtoto ni mdogo lakini anajua. Lakini hapa pia alikuwa anaongelea kukomaa. Hizo ni vitu mbili tofauti. Kuna kujua na kukomaa. Kuna kujua na kukomaa. The experience part of it. Yes. Ushaona? So, Mimi nashangaa lakini nashangaa sana. Unajua kuna ile wafanya willingly. Wasema ati mtoto wajua amemanipulatiwa. Kuna wengine ni ukweli, hata mama zao wanajua, wanaficha. Ile kule tipo wanaficha si aibu ya jamii, sio sitaki watu wajue ilifanyika nyumbani. Kuna kitu kama hivyo. Lakini hiyo ni abuse, unajua? Yes. Lakini nasema tu mimi naongelea hivi msichana yosema yeye atamani babake. Yeye ni ya mamake wivu. Can you imagine? Yes, it happens. Yes. Once. Good. Sasa hiyo sasa nikukorogeka sasa. Hiyo sasa nikukorogeka maana yake siwezi kuexplain hiyo. Sasa huyo baba sasa. Sasa pale ndio Stefan akauliza, nani ana makosa? Ni msichana au ni babake? Wote wana makosa. Sasa wewe unasema na hata ikiwa ni 18 nasema, mimi naona mamangu hivyo. Hiyo ni makosa na mimi ningependa sana Donna, vitu kama hivi vikue sababu ya serikali kukaza kamba. Na leo kukaza kwamba ni kamba ni kumaanisha kwamba waweke sheria kama vile dola ilikuwa inasema. Sheria, exactly. Sheria hizo na nyumba ni yangu, mimi mtenge nyumbani kwangu kuja kuchunguza pressure vipi? Haijalishi, maadili lazima afuatwe. Maadili ya jamii lazima afuatwe. La sivyo kuna vitu vingine vitotokea vingi zaidi. Personally mimi najua sasa hivi katika community policy, especially kwa zile mitandao, you're not supposed to talk ill about homosexuality, but mimi I don't support homosexuality. Kabisa. So kama basi hii imefikia kiwango tusipoweka maadili, tusiposema, that means itakuwa part of the community na itakuwa kinelevo hivyo baadaye. Sawa. Baadaye. Mwisho itakuja kwa msichana anaweza olewa na babake. Exactly. Unaona kitu kama hizo havifai. Na nilianza polepole tu hivi. Sodoma Gomora kule tukasonga, tukasonga. Na unajua hapo kitambo yani when hizo tabia hata vile Ivory anasema kama magay nini walikuwa kijificha sana. Sasa hivi unakutambako wako na workshops. Exactly. Unaenda kwa hoteli wako kama 100 wamekuja workshop. Yaani hoteli unaenda hapo dina, unaona vile watu wanatembea, una panic sana. Yaani mpaka zinakubaliwa wafanye ma workshop yani kwa hizi ma hoteli yani wanakuja kwa workshop. Exactly. Nakumbuka walianza kama wanajificha. Sasa hivi imebadilika. So kama vitu kama hivi vinatendeka na bado vimefichwa au vimefichika. No, vimekubalika because sasa si actually that zinakubali hata sheria moja moja unaona wanajitokeza, so that means eventually jamaa wanajitokeza waanze kusupport vitu kama hivi. Yes, very true. Unaona
mpaka unakuta hata hizi mahoteli na nini watu hizi institution Stephanie. I think watu kama wakikuja workshop kwa sababu unapeleka mtoto swimming unakuta wao wamejaa kwa swimming pool. Ukiona zile tabia zao na nini vitu kama hizo yani you get ko hata inabidi utoe pale mtoto wako uende. Yes. Ushaona? So ni vitu bidi sisi bado tujazikubali kiundani yani huko kwenye hatujazikubali alafu pia hatuongei juu ya haya maneno because mimi kuna kitu ambacho nishajiuliza sana. Siku moja tutakuwa aje kuambie na hilo swali nishauliza watu wengi na sijaipata jibu. Leo mtu akuja kuambie baba sasa wewe ni Ivory ama the Don. Kwambie baba mimi acha Angela ana mtoto. Ni wewe. Sitaki hata mnijibu. Wewe ni Don na Ivory. Leo msichana wako amekuja amekwambia amekuja na mwenzake. A girlfriend. Amekuja amekwambia daddy mimi huyu rafiki yangu na mimi nampenda na tunapanga kuoana. Stephanie. Utafanya nini? Msikilizaji wasikize sauti ya Pwani, sauti ya Uma, nambari za simu unaweza kutupigia katika namba